Oya ni tuwa. Bwana mimi nakutajia maeneo tajwa. Tajwa. Nakutajia maeneo kadhaa ambayo wewe unahisi unaweza ukapata. Kwa watu ambao wako huko maeneo ya huko ambao wanahisi wanaweza kupata manzese form. Okay. Ukiwa una, yani kama upo Kimara, Tegeta. Hata kama ni njia hii hapa ya Bagamoyo, Zinga kwa kina Msafiri Tozi. Changamka. Kote huko mzee. Changamka, fika yeah. Manzese pale, piga namba 0687 20 13 20. Ukipiga hiyo namba kuna mtu anakupokelea anakuambia fika hapa sehemu fulani, shuka hapa unapata form zako za kushiriki Singeli kipaji. Lakini pia ukienda maeneo fulani hivi ya Buguruni, si ndio? Yeah. Buguruni Sheli pale. Gongo la Mboto. Gongo la Mboto wapi? Mombasa. Mombasa kote huko. Buguruni Sheli pale. Yeah. Kwa CD Love. Yeah. Kiroho safi. Yeah. Watajie namba za CD. Namba yake ni 0718 21 21 93 0788 38 02 93. Yeah, na kama unakaa mitaa fulani hivi ya kwenda za Kumba Gara. Mtoni Kijichi. Ndio. Mkura, yani tuseme kama unaenda za ko Mbagara ku mji ya ng'ombe Kimanzi. Wapi huko? Unapokaa kina msibala huko kina msibala. Chamanzi. Mbande huko. Mbande. Fika pale kwa Azizi Ali, piga namba 0784 33 36 34 au 0716 55 64 99. Lakini pia upande wa kwa upande wa Temeke. Yeah. Yombo. Yeah. Yombo yote kwa ujumla. Ndio. Au vipi, fika pale kwa Sidi mtu hatari. Au vipi? Mashine ya maji. Namba yake ni 0713 86 37 47 au 0684 92 87. Bwana kwa Kisemvule. Kisemvule ni kama unaenda Mkuranga. Ama Kisemvule, Kisemvule Mkuranga vikiote. Kindu fulani hivi. Mnapata form pale. Wi form yako, chukua namba hii kwa watu ambao wanahisi Kisemvule ni karibu. Hata watu Kigamboni Kisemvule ni karibu. Ni karibu. Piga namba 0718 14 44 11 ama 0793 65 74 66. Yaani hapo maeneo ya ulipo. Ukifika hapo Kisemvule, ukipiga hizo namba 0718 14 44 11 unapata form. Lakini Kiguza Hoyoyo. Yeah. Ukifika tu pale 0621 68 03 80 au 0655 77 13 33. Bwana safi sana kwa watu wa Mkuranga. Sasa uko kwenye eneo la Mkuranga. Mkuranga wa from. Wewe inakuaje mtoto wa Mkuranga unakaa Mkuranga alafu unakosa kushindana mashindano? Wewe msanii wa kipaji upo Mkuranga na kusaje form? Why form yako? Piga namba 0788 52 36 71. 0788 52 36 71. Ah, okay. Lakini pia upande wa Kimansiana. Ndio. Unajua Kimansiana iko wapi? Yeah. Kimansiana mbele zaidi huko mzee. Paranganda unapita. Kama unaenda Mtwara tu. Kama unaenda Mtwara, kama unaenda Ikuriri Kibiti huko. Yeah, Kibiti. Piga namba 0625 277764 au 0658 55 63 65. Eh bwana. Ukitaka form piga namba hizo. Na kama unahitaji kujua zaidi. Ndio. Ni jinsi gani napata fomu ama kwa mazingira uliokuwepo ama kuna njia nyingine ya ziada. Unahitaji kujua unapata vipi fomu ya kushiriki mashindano ya Singeli Kipaji Tanzania. Ndiyo. Basi mpigie meneja Chacha kupitia namba 0653 32 36 77. Piga hiyo namba upate taarifa nyingine zaidi. Lakini ukiona pia mtandao unasumbua, basi unapiga namba hii hapa 0688 147887. Basi unyama ni mwingi sana. Unyama ni mwingi. Tuko na mrembo kabisa. Mdada mzuri, sijui ameshachukua fomu huyu kidevu. Huyu kachukua fomu. Mamu. Wanawake nao wanashiriki. Mamu MC vipi? Mamu umechukua fomu? Mamu upo? Nipo. Mzima? Mzima. Hiyo sauti vipi jamani? Kifua. Mamu bwana anasema kidogo sauti inamtatiza, lakini atajitahidi kwa sababu yuko ndani ya kibati cha Uruguay. Kwa hiyo anasema kwamba apatoshi. Mamu, umeshachukua fomu? Hapana. Kwa nini mpaka sasa hivi? Sijachukua tu. Unasubiri nini sasa? Maeneo gani mamu? Kivule. Kivule. Sauti kafanya nini? Kivule pale pia. Ukatoka kwenye show. Fomu umechukua Kivule, umechukua? Anasema bado hajachukua hata. Kwa nini? Wanawake wapo. Au unajua ni wanaume peke yao? Amna, sijachukua tu. Kweli eh? Utaki kuwa superstar? Sasa jamani angefuata nini hapo? Si yaani kweli yaani wewe unamuuliza kaje tu utakuwa superstar angefuata nini kibati cha Uruguay? Kwani manager yako nani? Sina manager. Ndio 5000 shilingi imeshinda 5000. Ya fu.
Ah, yani mamu amesemaje? Yesu kwa kivuli. Ana shemeji imemshinda 5000 ya fomu. Hivi kifule kama unaenda shanika? Si ndio? Bwana safi sana, tuko na Mamu MC. Yeye ni msanii wa kike na vile vile labda alikuwa atambui kwamba anahitaji kuchukua fomu yeye mwanamke ili shindano la yote. Sawa? Yeah. Si unajiamini unaweza? Ah, poa. Sauti yako pole jamaa. Eh, ina shida. Tumsaidie. Yaani kaji ukiona. Mimi kama umekuja kutambulisha kopo lako jipya? Ndio. Linaitwaje? Shombo. Shombo. Studio gani? Studio mrekodi. Bana ni Shombo au Shobo? Kijuku, Shobo, Shobo. Shobo. Na basi mimi naona sababu anaumwa, twende tusikize nyimbo yake. Twende kazi sile tu atani. Kubalansi tabia zako ya kushobokea. Unajua kubalansi shobo maana yake ni kazi ngumu sana. Lazima ulimit, yani maana yake una balance. Unaweza sasa kashazoea una gubu gubu. Ah, kwani ngoje, ngoje. Hivi gubu na shobo zina unajua ni tofauti gani? Ni vitu ambavyo nimetoa mfano kwamba kama una kitu kukibalansi ni shida. Sasa shobo maana yake shobo unamshobokea, mshobokea mtu. Yaani kushobokea. Kushobokea nini? Yaani kushobokea siku za aina nyingi. Yaani kuna ile mwenzako kavaa wigi kama hilo amemzinge amependeza sana na wewe tena umeenda umeleta shobo. Alafu sasa mwenzako kati ya ramani wewe umeenda kupiga pia ile ile. Sasa ile balance ndio shughuli. Inakuwa ngumu hiyo baba kipengele. Eh, bwana utunzi mzuri sana. Basi safi sana Mamu MC. Wewe ni nyimbo yako ngapi? Nyimbo yako ngapi? Kwanza safi sana, tunahitaji video. Unajua mnapendeza wanawake kwenye video. Yeah. Waambie wa Tanzania japo sauti imekukwama wanaumwa wanakupata vipi? YouTube natumia official MC Mamu TZ. Yeah. Facebook natumia MC Mamu. Yeah. Na WhatsApp ni 07 48 26 62 06. Kaji, naomba sasa uvirudie vyote kwa pamoja kwa kumsaidia. Anaumwa na sauti. Sasa anaumwa na sauti. Lakini sasa Facebook ni MC Mam. MC Mam. Ndio. Facebook. Instagram. Sijafungua.
Hujafungua. Upande wa WhatsApp namba yake? Ni 0748 26 62 06. Hiyo namba ya MC Mamu eh? Yeah, si ndio? Basi safi sana, pole. Pole sana. Jamani, kibati cha Uruguay ni mara ya kwanza sauti una kaongea vizuri na majirani zako. Sasa majirani wanafanya nini? Majirani wanafanya nini? Sauti wamechukua baba. Sirini kuna babo, wai fomu yako sasa hivi. Msanii wa Singeli kukote ulipo. Wai fomu yako mapema. Wai fomu yako mzee wangu. Upate kushiriki mashindano ya Singeli kipaji. Unaweza ukawa ni superstar mpya. Piga namba 0653 32 36 77. Mpigie meneja Chacha kuambia unapata vipi fomu kwa maeneo uliokuwa. Anaitwa Anko, Anko mzee wa suti. Mjomba mwana nyamala. Basi safi sana. So tunahitaji video we. Mamu. Na mama ni jamani, msaidieni mamu. Si dem tu hatari, tuondoshe mamu MC. Nikiwa ni mimi hapa MC dogo dogo mrembo wa kusini eh? Mama lao hapa. Mama.